jina la Yesu Kristo. Ahadi za miaka acha zitimilike. Ni ahadi za miaka. Ahadi za miaka. Amen. Tangu inchi kuumbwa. Amen. Uliona vema udongo huu. Amen. Upokee nguvu zako. Amen. Ili watu wengine, mataifa mengine, nchi zingine waambukiwe. Timiza ahadi zako Bwana. Timiza ahadi zako. Acha tupokee, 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 tupokee. Umelenga mashariki mwa Kongo. Umelenga mashariki mwa Kongo. Amen. Principalma katika territoire ya Fizi. Amen, amen. Bwana Yesu, ulichagua Israeli. Udongo ule ule ukauchagua wewe. Amen, amen. Haukuomba mashauri kwa mtu. Katika kuchagua mashariki mwa Kongo katika territoire ya Fizi. Haukuomba mashauri kwa mtu. Hata kama wabembe ni wenye zambi. Lakini unapenda katika udongo huu. Kwa jina la Yesu Kristo, timiza mpango wako. Acha tupokee, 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 tupokee. Mungu wetu, Baba yetu, madola makuu, wanajua siri hii, na ndio maana wanazusha vita. Kuendelekale, kuendelekale hii hali ambao wao wamekusudia kuifanya. Hawataweza. Watashindwa, watashindwa. Nani atakayesimama mbele yako? Nani atapingana na Yesu? Hayupo. Acha tupokee. Timiza mpango wako Baba. Timiza mpango wako kwetu. Timiza mpango wa mwisho kwetu. Timiza mpango wa mwisho kwetu. Unaanza kutuandaa. Haya ni mapiga sasa, tuko tunajenga. Tunafanya mapiga. Amen. Ili kukoja na ili tupokee. Acha huyu baba, huyu mama pokee. Acha mchungaji pokee. Mungu wa neema. Baba, baba, mapenzi yako. Mapenzi yako. Mapenzi yako yatimie. Amen. Hayatazuiliwa na mtu. Hayatazuiliwa na yoyote awaye yote. Timiza mpango wako katika nchi hii. Oh! Mungu wa Elia. Amen. Mungu wa Misabibu. Amen. Mungu wa Somba. Hallelujah. Mungu wa ndani ya chunga. Amen. Mungu wa Daudi alibasi. Mungu wetu na Yesu. Amen, amen. Hawa walivunja, walivunja miungu. Amen. Alonga haina kazi katika nchi yetu. Amen. Mioi haina kazi katika nchi yetu. Amen. Kwa sababu ya hiyo umeazema baba kuma katika nchi hii. Mungu wa ihanga. Mungu wetu. Makuwa. Ni moto mtema wa mailo ondo. Loto teloreho. Loto teloreho. Loto teloreho. Mtema wa na. Ilo ondo. Haleluya. Haleluya. Ronde katipu. Ndio upendo, ndio atageuza. Ewojo upendo wa maa ilo samja milongo. Yeye huyo atatuweka pamoja. Nina amini ya kwamba mapenzi yako yatapitilika jinsi mwenyewe upendavyo. Neema ya Yesu, upendo wa Yesu ni kutaka kwako. Si kwa sababu ya kuomba kwangu. Ni mapenzi yako ambayo ninasiri Bwana tumiza. Asante kubariki. Utujilie mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkozi tunaomba. Amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako